Maana tukapita kwa matiketi. Mr. Fumi, hakuna ataniangalia maana utafuna. Wacha funia huko. Kumbe kuzikunia na kwa ndege. Kule. Pole bwana. Bwana eh, pita ya. Toka kwenda hivi? Angalia basi kwanza niangalie. Iko kutoka huku kwenda hivi. Kipimo cha urefu cha huku bado. Upate urefu wa huku ndio upate kutoka kipimo chako cha hapa kwenda hapa ndio kukata hivi. Jana.
Unatoa na zege? Yeah. Na tofali mevunjika lakini. Okay, ukitia jembe inatia ufa. Hata sururu mwanangu. Tena sururu ndio inabomoa zaidi. Bora jembe. Wewe sururu. Sururu inatimia kabisa. Thank you.